Hujambo mtazamaji wa Amash Online TV, kama ndio unaungana nasi kwa sasa, basi usisite kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ninakuomba sana mdau wetu uweze kufanya hivyo, na ukifanikiwa basi utakuwa umetunga mkono na kuwa moja kati ya wadau wa nguvu kabisa ambao utatuwezesha kuendeleza harakati hizi za kuhabarisha umma kile ambacho kinaendelea katika sayari hii ya tatu. Mimi ni Martin Steven Mhina, na kwa sasa ni kuhabarishe taarifa hii. Ni kwamba katika kuhakikisha mwafaka unapatikana, halmashauri ya mji wa Korogwe chini ya mwenyekiti wake Francis Martin Komba, Septemba mosi 2023 imefanya kikao na viongozi wa madereva wa bodaboda, bajaji na hata maguta, ambao siku za hivi karibuni wamefanya mgomo kwa masaa kadhaa wakigomea mfumo wa ukusanyaji wa ushuru wa maegesho uliotolewa na halmashauri hiyo. Ni kwamba madereva hao wamekuwa wakishinikiza kulipia ushuru wa shilingi 200 kwa kila siku badala ya mwezi, hali ambayo inaonekana kuleta ukakasi kwa baadhi yao kukwepa kuilipa, huku halmashauri ikisema si sawa kwa bodaboda, bajaji na hata maguta kulipia sawa kiwango hicho. Na kutokana na hilo, kikao chao kimeazimia bodaboda kulipia shilingi 200 na bajaji shilingi 300, na kilichobaki kwa sasa ni kuwekwa wazi rasmi ushuru huo utakusanywa kwa njia gani. Na muda mfupi baada ya kukamilika kwa kikao hicho, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe Francis Martin Komba aliweza kuweka bayana haya maazimio ya kikao ambacho wamekifanya leo, ambacho ni mwendelezo, ilikuwa ni hasa ni kwa ajili ya ushuru wa maegesho kwa vyombo hivi vya usafiri. Katika kikao hiki cha leo ambacho tumekutana, tumekaa, tumeendelea kupata picha. Nishukuru kwanza, wote wamekubali kwamba ni jambo la msingi na hawapingi kabisa kulipa mapato katika halmashauri ya mji wa Korogwe katika upande wa maegesho kupitia huduma ambao wao wanaitoa, kwa mwafaka kwamba wapo tayari kwa upande wa bodaboda kulipa shilingi 200 kwa siku, na upande wa bajaji na maguta kulipa shilingi 300 kwa siku. Kwa wastani ni shilingi 6,000 kwa mwezi kwa bodaboda na 9,000 kwa mwezi kwa bajaji na maguta. Katika mazungumzo yale vipi tumeona kwamba kuna maeneo mawili. Wapo wengine ni wamiliki wa vyombo vya usafiri, na wengine ni watu ambao wanapewa hizo kazi za kufanya hiyo huduma. Tukaona sasa ili tufikie mwafaka wa mwisho kabisa wa jambo hili, ni vyema vile vile leo kwa asilimia kubwa tumekutana na mmiliki, kama wabajaji alikuwa ni mmoja, wa bodaboda wengine ni wamiliki, na wengine ni watu ambao wanapewa hivyo vyombo vya usafiri. Tukaazimia yafuatayo katika mwendelezo wa kikao chetu ili tufikie hitimisho la pamoja ya ushirikiano kwa maslahi ya pande zote mbili. Siku ya Jumanne tuwe na kikao na wenzetu wamiliki wa bajaji, sio waendesha bajaji, wamiliki wenyewe wa bajaji wote wa hapa Korogwe mjini. Tukutana nao siku ya Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi katika ukumbi wa halmashauri ya mji wa Korogwe, na tukijaliwa vile vile siku ya Jumatano tutakutana na wamiliki wote wa bodaboda kwa ajili ya mwafaka wa mwisho wa namna gani sasa hizi 200 na 300 tuziwekee mkakati namna gani ya kuzikusanya vizuri kwa pande zote, ili kusiwe na bugdha kwa upande wa watu wa huduma hizo, na vile vile halmashauri vile vile, namna gani wote kwa pamoja tuweze kuenenda katika kufikia malengo ya kupata fedha hizo. Kwa hali hiyo, sina wasiwasi, sasa tunaelekea mwishoni katika kulimaliza swala hili, na ninaamini wiki ijayo itakuwa ndio mwisho wa kupata ufumbuzi, na baada hapo taratibu nyingine zitaendelea katika kukusanya mapato upande wa halmashauri uweze kupata mapato, na vile vile na upande wa watu wa huduma nao vile vile waweze kutoa mchango kama ambavyo tumekubaliana. Lakini kwa
Naam, huyo ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Korogwe, Francis Martin Komba. Lakini kama alivyokwisha kugusia hapo kwamba zoezi ambalo limebaki kwa sasa ni mwendelezo wa vikao ambavyo sasa hivi vitaweza kuwagusa moja kwa moja wamiliki wa bajaji, lakini pamoja na wa maguta, pamoja na wa bodaboda. Mimi ni Martin Steven Mhina.